maisha ya kuvutia ya mnyama swala twiga. Swala twiga hupatikana katika maeneo ya Afrika ya Mashariki, hasa Kenya na Tanzania. Wanaishi katika makundi madogo au ya peke yao, na hupendelea maeneo kame na ya milima yenye mimea mingi. Swala twiga ni wanyama wabunifu na wanaoendelea kubadilika ili kuishi katika mazingira yao. Moja ya sifa zao kuu ni shingo ndefu na mwili mwembamba ambayo humwezesha kufikia majani na matawi ya juu ya miti. Hii inawapa faida kubwa katika kupata chakula chao. Swala twiga hula majani, matawi na matunda kutoka miti na vichaka. Hata hivyo, wanaweza kuishi kwa muda mrefu bila maji, kwa sababu wanaweza kupata unyevu kutoka kwa mimea wanayokula. Wanajulikana kwa uwezo wao wa kuruka juu kwa urefu mkubwa kwa kutumia miguu yao ya nyuma yenye nguvu. Katika maisha yao ya kila siku, swala twiga hujilinda kutokana na wanyama wawindaji kama vile simba, chui na mbwa mwitu. Wao hutumia uwezo wao wa kuona na kusikia vizuri ili kugundua hatari mapema. Pia swala twiga hufanya harakati za kasi na kuepuka mashambulizi. Swala twiga ni wanyama muhimu katika mazingira yao kwa sababu wao huchangia katika kueneza mbegu za miti kupitia kinyesi chao. Pia wao ni kivutio kikubwa kwa watalii na wapenzi wa wanyama.